Ebana, mambo ni moto moto ukiwa na Mr. Sam tena ndani ya mjengo. Karibu tuweze kuendelea katika mfululizo wa video zetu namna gani ambavyo unaweza kujitengenezea pesa kupitia internet. Sasa leo unahitaji uweze kujua ni namna gani ambavyo unaweza kutengeneza pesa kupitia affiliate marketing, na leo tutakwenda kuitumia AliExpress affiliate marketing. Sawa? Na leo nataka tuweze kutengeneza website kwa ajili ya affiliate marketing, kama ambavyo unaweza kuiona kuna website yangu hii hapa ambayo ipo kwa ajili ya affiliate marketing. Sawa? Unaweza kuiona website yangu hii hapa. Ina baadhi ya bidhaa chache na muonekano wake ndo kama hivyo unavyoweza kuona. Sasa twende, kabla ya kuweza kutengeneza website, tutakwenda leo kuweza kujiunga na affiliate marketing, na nitakueleza affiliate marketing inafanyaje kazi. Twende pamoja. Tutaenda kwa vitendo, alafu baada ya hapo katika video ijayo ndo tutaanza kujifunza namna gani ambavyo unaweza kutumia website kuweza kupromote bidhaa zako. Okay. Sasa utakachokifanya, utakuja kwenye dashboard hapa kwenye browser yako. Kwa sababu tunatumia AliExpress leo, utakuja kuandika AliExpress. Aha, affiliate program. Chukua hii affiliate program. Then baada ya hapo ikishafunguka utakuja kwenye link ambayo imeandikwa AliExpress portal. Ndio hii hapa. Ambayo ni AliExpress, ambayo ni https://portals.aliexpress.com. Achana na ile ya kwanza. Ile ya kwanza ni ya kwenda kununua bidhaa. Hii ya pili ambayo kwenye link yake ina portal. Ukishaigusa then utakuja kujiunga huku. Ukishafika hapa utakuta maelezo kama hivi. Unaweza ukapitia ukasoma ya kusoma. Sawa. Baada ya hapo utakuja same system, tutaenda moja kwa moja utakuja kwenye start earning, kwamba anza kutengeneza pesa. Ukishabonyeza hapo then utakuja sasa kujiregister. Anasema sign in as a some online investment. Sasa sasa tumia hiyo, tutataka tu register pamoja. Utaanza kuregister, utakuja location, utaweka nchi yako. Oh sorry, naona inanipeleka moja kwa moja kwenye inanipeleka moja kwa moja kwenye account yangu. Anyway, mimi imenigomea kuregister kwa sababu tayari nimekwisha kuwa na account, lakini wakati ukifika tu pale ambapo ina Tanzania utaweka Tanzania. Then utaweka email, utaweka password, then uta save. Baada ya hapo itakwambia kwamba wana review. Kwa baada ya ku review itachukua almost 24 hours. Baada ya hapo utatumiwa email. Utakwenda ku confirm. Baada ya hapo utakuja ku sign in. Sawa? Ukisha sign in itakuja kukuleta katika mazingira kama haya. Sawa? Sasa sio kwenye dashboard, ila itakuleta katika mazingira kama haya. Utaikuta ikiwa inaonekana kama hivi. Hapa sasa utaweza kuangalia bidhaa zako ambazo unataka kuweza kuanza kuzisambaza kwa wateja wako. Sawa? Then utaweza pia kuangalia hapa, unaweza kuchagua aina ya bidhaa kwa mfano kwenye categories. Ukija hapa ukisema ukiweka kwa mfano home appearance, then utaweka filter. Ukibonyeza filter itakuja itachagua sasa ambazo ni za home, kwa matumizi ya nyumbani. Unaona? Lakini ukiacha tu hapo, ukiitoa hii, ukiweka filter, na maana inaleta bidhaa zote. Sasa unatengenezaje pesa kupitia hii AliExpress affiliate marketing? Ukiangalia hapa kila bidhaa ambayo unaiona ina bei yake, kwa mfano hapa Tanzania shillings, then kuna N, kwamba wewe unapata nini. Ukitumia linki yako kuuza hii bidhaa, wewe utakachokipata ni commission rate 7%, 7%, ambayo kwa hii ya 1027 unapata wewe shilingi 1,745.65. Sawa? Unaweza kuona kila moja ipo. Kuna hii ambayo unapata 2000, kuna hii ambayo unapata 900, kuna hii ambayo unapata 1000, 1400, 2000, 2500, 2500. Kila bidhaa ukiuza hapa kuna nani, kuna faida yake ambayo wewe unaipata. Sawa, mfano kiatu 1057 ukiuza wewe unapata 3000. Sasa unauzaje? Unauzaje kuuza ili kusudi mtu ikusudi hawa waweze kugundua kwamba hii bidhaa umeiuza wewe na uweze kulipwa. Sio tu unakuja unachukua tu hii hapa, unakuja una share.
kwamba hapa tuseme labda kibegi hiki hapa, wewe unafika tu una share eh, labda kwenye WhatsApp nini, ukifika hapa wewe kwa mfano umechagua kibegi hiki hapa, si ndio? Hiki hapa unachokuja kufanya wewe njoo uangalie, unaweza ukachigusa ukaenda kwenye labda kwenye ikakupeleka kwenye AliExpress ili kusudi uweze kuona kwanza, je hiyo bei ni baada ya usafiri au bila usafiri. Kama usafiri kwa sababu usafiri umo utaikuta ni free shipping, sawa. Kwa hiyo mtu akija kununua itakuwa ni free shipping, haina haja ya usafiri wa ziada. Kwa hiyo utakachokifanya wewe utarudi kule kwenye AliExpress poto, ambapo ndo kwenye affiliate utarudi, then utagusa kwenye hiki icon cha kushare, then utakuja kwenye tracking link, utakopi tracking link, utagusa kwenye tracking link hapo utaigusa. Baada hapo utakuja kwenye vibaa vitatu hivi. Ukishakuja kwenye vibaa vitatu, njoo kwenye link generator hapa. Link generator. Baada ya hapo utakuja kupaste link hapa. Una paste ile link uliyoleta, afu unasema get tracking link. Ukigusa get tracking link, hapo sasa inabadilika link inakuja hii ambayo ni ya kwako sasa, ambayo wewe ndio utaitumia kuweza kuuzia bidhaa. Then utakopi au unaweza kutumia neno share, lakini ukikopi unaweza kaja hata kwenye Facebook. Kabla ya hapo, kwanza hakikisha unachukua picha za bidhaa yako hiyo, ambayo hakikisha hiyo link unaikopi unaenda kuipaste somewhere kusudi isije ikapotea. Maana kama hapo uweze kuipata tena, hapo tayari umeshaikosa. Lakini sisi tumeshaikopi. Lakini tofauti na hapo, pia unaweza ukaenda ukaipaste same, then ukaona uza au una regenerate tena hiyo. Baada ya hapo sasa, njoo ukigusa hiyo bidhaa itakuleta huku, wewe njoo ukopi picha, unaamini u-download picha. Kwa mfano hapa kuna video, kama kuna namna ya ku-download video unaweza ka-download, sawa. Ukishare hapo, ina maana utashare tu hivyo hivyo bila ambayo haitakupa faida. Ndio utakuja utakopi picha, uta-download na picha hii, uta-download na picha hii, unagusa kwenye kaalama ka save kauko juu kabisa kulia pembeni kabisa, unagusa sawa. Baada ya hapo utakachokifanya, utakuja unaweza kaja kukopi haya maelezo, sawa. Ili uweze kukopi haya maelezo, sasa hapa kidogo inasumbua, kwa hiyo utakuja kwenye share, then utaileta hii kwenye, utakuja kwenye more, kwenye more hapa. Okay, anyway, ikisumbua utakopi link, then utaenda kuipaste kule kwenye Google. Alafu baada ya hapo, okay, hapa unaweza ukaja kwenye Google, kwenye Chrome hapa. Sawa. Baada ya hapo ikija huku sasa, unakuja kukopi yale maelezo, zile description. Hakikisha kama umekopi link, wakati unakuja kukopi description, link huyo umeipaste same. Kwa mfano sisi tutakuja hapa. Sisi tuna notepad yetu hapa. Alafu tutakuja kupaste. Tutakuja tusema labda tutaita product 1. Hakikisha unaipa title hiyo product yako, then utaweka hapa link. Ikusudi usije kaipoteza. Now I just found this amazing item on AliExpress, unaona. Kwa hiyo unaweza ukachukua hivi na ukapaste, ikawa hii inashawishi kwa mteja, au ukaitranslate kwenye lugha ya nini, ya Kiswahili. Okay, baada ya hapo utakuja kwa sababu maelezo ni hayo, haina haja ya kuchukua maelezo mengine, lakini unaweza ukaja ukachukua maelezo mengine ya hii bidhaa, sawa. Kwa mfano hapa tumeshapoteza, anyway tuendelee. Kwa hiyo utakachokifanya, utakuja kwenye social media ambayo unataka kupaste. Kwa mfano labda tumekuja sisi tutumie Facebook. Tutakuja kwenye Facebook, then tutakuja kwenye, nitakuja kwenye kuposti. Nitaweka maelezo yangu hapa, nitapaste kwa sababu ina maelezo yake, nitaweka hapo, then link hii hapo, mtu ataweza kuigusa link hii hapa. Mtu akigusa akifungua, then nitakuja kwenye photo and video, nitakuja kuweka hizi picha.
Kwa mfano hapa nimeweka hii moja then nitakuja kuadi picha nyingine. Sawa, akisha unaweka picha, ikiwezekana weka picha nyingi kulingana na utakavyoweza ili kuweza kufanya mteja aweze kuona picha nyingi zaidi. Okay? Mfano hapa ngoja tu remove after then tuende kuweka upya. Okay. Atakuja kwenye select multiple. Ikisudi kuweza kuchagua tofauti tofauti hizi hapa hivi. Then baada ya hapo nitaweka next. Afu nitapost. Sawa. Baada ya kuwa nimesha post hapo naona nimesema uploading your post. Ikisha kuwa tayari, nitakuja sasa ukija kuangalia uone wateja wako wataonaje. Hii hapa. Mtu ataona, ataweza kuzigusa picha, ataziangalia. Sawa. Baada ya hapo atakuja kuangalia kusoma maelezo yako ili kusudi aone ananunuaje, anakutana na linki. Akigusa hii linki itampeleka kwenye ile bidhaa, lakini akienda kununua sasa atakwenda kununua kama anayenunua kupitia linki yako. Kwa hiyo atakapokuja kununua wewe utapata commission kutokana na kwamba amenunua kwa kutumia linki yako. Sasa kupitia hapo niseme sina la ziada. Mimi naitwa Mr. Sam na hapo najua umeshaweza kuelewa namna gani ambavyo unaweza kutumia AliExpress affiliate program kuweza kujitengenezea pesa. Lakini the same thing unaweza kufanya hivyo hivyo hata kwenye social media nyingine. Kabla sijaondoka, ngoja nikueleze labda kwenye WhatsApp. Hapo utaweka kwenye WhatsApp status, au kama una WhatsApp group utaweka. Okay, nitakuja hapa nita add, labda niweke picha kwanza. Sawa. Then baada ya hapa chini sasa kwenye maelezo naweza nikaje nikaweka maelezo, na I'm not sure kama maelezo yataweza kuenea, maana kianza picha kama hivi maelezo yanahitaji machache. Anyway, yameenea. Okay. Baada ya hapo mtu akija anaweza kuigusa. Natuone mtu akiangalia yeye anaonaje. Tayari imeshakamilika kama hivyo. Kwa hiyo mtu akija kuangalia ataona picha ziko tofauti tofauti. Yaani status inaonekana imeweka status 2, 4, 6. Kwa hiyo akifungua ya kwanza ataiona hii hapa chini yake na maelezo yake na link. Akifungua ya pili picha ataona ya picha tena picha hivyo. Unaona? Hii Facebook ni kwa sababu nimeiset kuwa ina share kwenye Facebook stories. Yaani ninachokiweka kwenye status inaonekana kwenye Facebook stories. Okay. Sawa. Sasa hivyo ndivyo ambavyo tutatengeneza pesa kupitia affiliate marketing. Na katika video ijayo nitakuja kuelezea namna gani ambavyo tunatengeneza affiliate marketing website kwa ajili ya affiliate marketing, na tutaona namna gani ambavyo tutaweza kuposti bidhaa zetu kupitia affiliate marketing website. Asante, uwe na wakati mwema. Mimi naitwa Mr. Sam na hii ni Sam Shopzone.